Ya, ulite li mfalme ama msilaro iliko ndani ya game. Tendelee. Yeah. Let's go. This song na dedicate ya mazi. Ukipenda mwite mazi, sina kiwe bora ni msazi. Am nakushukuru sana umetutoa mbali. Mwaka 2000 ajali dead yakatuwesha maisha ya upweke. Mola pombe weke moyo wake mali pema popoli. Mama mwini mjasiri ka simba, uko wedi tamaini ka yego. Yo mwana unarauka subuhi bila kubeba njeve mvua. Na hata jua kwenda kutafuta. Napenda hip. Pale niko kando tu kwetu tulishikwa amani japo kwa majirani na mgoma tumezoea. Binadamu ni kama kinyonga, unapanda kimeisha unakucheka na matusi. Mam tukua changa lakini tumana mengi vitabu tumeraruwa kama zakaruwa kwenye game mini mchanga. Lakini watu wanataka mchanga, wanaonipa motisha ni kama kakasungura wakulupizo na hata ununini. Maisha yangu yamejaa uchungu, sitaki nirejelea kishani. Napenda hip. Ya, nipe nafasi niende kuzua sani ambao na watini kama role model. Kulabo ya Calligraph, Octopizzo na kaka Sungura. It's a true collab. Kali Calculate, Octoga, nice Sungura atakuwa kisoli strike for help. Atutalenga lazima tukuze wasani wa hip hop. Usinione niko ground, kadhani nitabaki grounded milele. I say no, Gorole ndo kujengwa haja, hiyo ni homework. Tunaride bodaboda kila mahali, chakula lazima tuweke mezani. Namwaga mistari kila mahali, na kwenye game sitazembea. Nimetoka Moro nipachodala, na kwa rhyme lini mama. Yeah. Wahenga walisema kile ni mali na ni ukweli. Nikiangalia kushoto kulia kuna watu wengi wana kili, lakini naona mali itabidi utumie akili kupata mali kama wana imani. Vijana wamesoma lakini hakuna kazi, talanta ndio ngazi ya kuokoa moto wa maskini. Mola nakushukuru sana kwa kunipa hii uhai, mama nakupiga asante kwa kunisomesha hii hai. Saizi nakula kwa jasho kama Octopizzo, nano nini hakuna wizi. Tuna ride bodaboda kila mahali, chakula lazima tuweke meza, na mwaga mistari kila mahali, na kwenye game zembea. Nimetoka Moro nipachodama, na kwa rhyme